Mkutano wa leo ni mkutano wa ukanda wa Afrika wa Taasisi ya Huduma Jumuishi za Kifedha, na ni mkutano ambao umewaleta pamoja magavana wa benki kuu mbalimbali katika bara la Afrika na mawaziri. Na kwa kipindi cha mwaka 2020 mpaka 2022, mwenyekiti wa mkutano huo ni Tanzania, gavana wa benki kuu ya Tanzania ambaye ni mimi. Na katika kikao cha leo, Benki Kuu ya Tanzania ikishirikiana na Taasisi ya Huduma Jumuishi za Kifedha ndo ilikuwa mwenyeji wa mkutano huu. Na lengo la mkutano wa leo ilikuwa ni kuangalia maendeleo yaliyofikiwa, moja katika kukuza huduma jumuishi za kifedha katika nchi mbalimbali, kuangalia maendeleo yaliyofikiwa na pia kuangalia changamoto mbalimbali ambazo nchi zetu hasa katika Afrika zinakumbana nazo katika kuhakikisha kuwa huduma jumuishi za kifedha zinawafikia wananchi wote, lakini hasa kuangalia kama zinawafikia wanawake, vijana na vikundi mbalimbali ambavyo ni vya kiuchumi, kibiashara, MSMEs, kama zinapata huduma hizo za kifedha. Sasa kwa upande wa Tanzania, moja tuliangalia hatua ambazo tumezifikia. Na hatua hizo ziko kadhaa. Moja, Tanzania sasa, Tanzania ni nchi yenye watu wanaokaribia milioni 60. Tukiangalia watu wenye umri wa utu uzima mpaka kufikia mwezi Machi mwaka 2021, asilimia 78.2 ya watu wazima tayari wako katika huduma jumuishi za kifedha. Na katika hao, asilimia 87.1 wanapata hizo huduma. Hii ni hatua kubwa ambayo imefikia. Hao ni wale ambao wanaweza wakatumia moja kwa moja huduma jumuishi zilizopo. Na mpaka kipindi hiki tuna watu wanaotumia accounts za simu milioni 30.53. Hao wameongezeka kutoka milioni 17.03 mwaka 2016. Katika kipindi cha miaka mitano tumetoka kwenye milioni 17 mpaka milioni 30. Na bado hatua zinazochukuliwa kuhakikisha kuwa huduma jumuishi za kifedha zinawafikia wengi zitaendelea kuongeza idadi ya watu ambao watakuwa wanatumia huduma hizo. Sasa tulijadiliana mikakati ya kufanya na kila nchi imefikia wapi. Na tunaona Tanzania mikakati ambayo imechukuliwa na vitu ambavyo serikali imevifanya, na ni vitu muhimu kuhakikisha huduma hizi zinawafikia wananchi, iko kadhaa. Moja ya mkakati muhimu na ambao serikali imefanya, na ukilinganisha na nchi nyingine katika Afrika, Tanzania tuko mbali sana, ni kujenga mkongo wa taifa. Kwa sababu bila kujenga mkongo wa taifa, maana yake wananchi wengi walio katika vijiji na mikoa mbalimbali hawataweza kupata huduma jumuishi za kifedha. Kwa sababu hizi huduma jumuishi za kifedha zinategemea sana uwezo wa kupata
access kupata huduma ya internet. Hilo serikali imeweza kulifanikisha kwa kiasi kikubwa sana. Lakini uweze kupata huduma za internet na kuweza kupata huduma za huduma jumuishi za kifedha inahitaji hiyo internet yenyewe iweze kufikika. Ina maana lazima kuwe na zile sehemu ambazo zinawezesha wananchi kuingia katika internet. Tunaona katika nchi yetu hii mikonga towers ya simu sasa hivi imewezekana kuifikisha karibu kila mahali. Kitu ambacho kinaifanya Tanzania iwe nchi ambayo inaweza kufanikisha upataji wa huduma za internet katika sehemu kubwa ya nchi. Lakini cha muhimu zaidi vile vile lazima uwe na huduma za umeme. Kwa sababu unaweza ukafanya kila kitu lakini kusipokuwa na huduma za umeme, manake wananchi wetu hasa katika maeneo ya vijijini hata akiwa na simu ya mkononi mobile phone hataweza kupata hizo huduma kama simu yake haiwezi ikawa charged ama ikaweza kupata internet. Na wenzetu tuliwaambia kuwa katika Tanzania zaidi ya 70% ya nchi hii sasa hivi imepata huduma za umeme kwa sababu ya mradi wa serikali wa kupeleka umeme vijijini ambao umefanya kazi kubwa sana. Hii ni hatua ambayo nchi nyingi zaidi ya 80% ya nchi za Afrika bado haijafikia, lakini Tanzania tayari imeshafikia. Na mwaka huu serikali ilichukua hatua yenye lengo la kuhakikisha kuwa wananchi wanaweza wakapata simu, smartphones. Kwa hatua za kikodi zilichukuliwa ambazo zitahakikisha kuwa bei za simu, smartphones, zinashuka. Lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa kila mwananchi anaweza akanunua smartphone. Hatuwezi tukawa na huduma jumuishi za kifedha kama vifaa muhimu vya kuwafanya wapate hizo huduma jumuishi za kifedha hazitakuwa zimepatikana. Na tulizungumzia kuhusu jinsi gani ya kuhakikisha kuwa uchumi wa kidijitali unawezeshwa. Na kama nilivyosema unahitaji umeme, unahitaji internet na kila kitu. Lakini swala ambalo lilijitokeza kama moja ya changamoto ni jinsi gani ya kufanya huduma hizo ziweze kuwa zinapatikana kwa unafuu na kuweza kuhakikisha kuwa benki zinaweza zikatumia hizo huduma za kidijitali kuwatambua wale wanaopatiwa huduma ili kuweza kuhakikisha kuwa kuna confidence, kuna kuaminiana, kuna kutambuana kati ya benki na wale wanaopatiwa hizo huduma. Sasa kwa Tanzania hatua kadhaa zilichukuliwa na mamlaka mbalimbali. Tunaangalia NIDA ambao wameendelea kutoa vitambulisho vya taifa ama namba za vitambulisho vya taifa ambavyo vinaendelea kuongeza utambuzi wa wale wanaohitaji huduma jumuishi za kifedha na wale wanaopata huduma jumuishi za kifedha. Lakini Benki Kuu imechukua hatua mbalimbali ambazo zitahakikisha kuwa gharama za huduma jumuishi za kifedha zinapungua. Moja iko mbioni kuanzisha mfumo maalum ambao utahakikisha kuwa gharama za huduma jumuishi za kifedha zinashuka. Na hiyo inaitwa Tanzania Instant Payment System, TIPS. Hiyo ikisha anza kufanya kazi itashusha gharama za miamala na gharama nyingine za kupata huduma jumuishi za kifedha. Lakini Benki Kuu tayari imetengeneza register
ambayo inatumia wataalamu wanaita geodata, ambayo inatuwezesha sisi kujua katika nchi sehemu gani kuna huduma jumuishi za kifedha na wapi hakuna huduma jumuishi za kifedha, ili Benki Kuu iweze kuelekeza nguvu zaidi kutoa huduma jumuishi za kifedha kwenye yale maeneo ambayo bado hayajapata huduma. Lakini pia Benki Kuu imechukua imepata jukumu la ku regulate watoa huduma ndogo ndogo za kifedha, microfinance. Hao ni muhimu, lakini lazima kuwe na njia ya kuweza kuhakikisha kuwa hawa hawatatumia nafasi yao kutoa huduma ambazo ni ghali ama zinazoweza kuwaathiri wale watumiaji wa huduma ndogo ndogo za kifedha. Hiyo ni hatua nyingine ya kuhakikisha kuwa huduma hizi zinapotolewa hamna mtu atakayechukua nafasi hii ili kujinufaisha na kuzifanya huduma zisifikike tena. Na ndio maana Benki Kuu tayari imeshatengeneza kanuni za kumlinda anayetumia huduma jumuishi za kifedha. Sasa hilo ni moja ya vitu ambavyo leo tulikuwa tunajadiliana. Sawa, tunapoenda katika mifumo ya kidijitali, nini tufanye kuhakikisha kuwa hii mifumo haitatumika moja kutenda makosa ya kijinai, cyber security. Hiyo ni muhimu sana. Na mbili, wakati tunapochukua hatua za udhibiti, maana hapa inabidi kuhakikisha tunapima lengo la kuhakikisha tunawalinda watumiaji, lakini wakati huo huo hatuathiri wale wanaotoa huduma jumuishi za kifedha, ili hizi uwiano huo usiathiri upande wowote ule, ama kwa Kiingereza tunasema ni dilemma of protection without destruction. Sasa hilo tunalifanya kwa kutumia kanuni mbalimbali, kutunga hizo kanuni, kuangalia uwiano sahihi, na inabidi tuwe na kubadilishana mawazo. Tunaangalia Tanzania inafanya nini ambacho Kenya itajifunza, Guinea inafanya nini ambayo sisi wengine tutajifunza, tumeangalia jinsi gani Zimbabwe wamechukua hatua zitakazohakikisha kuwa wanawake, vijana na MSMEs wanapata hizo huduma kwa namna ambayo ni endelevu. Kwa hiyo ilikuwa ni kikao kizuri cha kubadilishana mawazo, kubadilishana mikakati, na tumefikia malengo ambayo yatachukuliwa ili tuende nayo mbele katika vikao vijavyo. Na tumekubaliana leo kuwa baada ya kikao cha leo Tanzania itaendelea kuwa host, kuwa mwenyeji wa hii mikutano, na kwa mwaka 2022 tutakutana tena. Kama hali itaruhusu, ina maana wajumbe wa taasisi ya huduma jumuishi ya kifedha kutoka dunia nzima watakuja Tanzania, tutakuwa nao Arusha, wataona nini Tanzania imefanya, na watapata nafasi ya kuweza kujionea wenyewe, kupata ushahidi wa matokeo ya hatua mbalimbali ambayo nchi na Benki Kuu imechukua katika kukuza huduma jumuishi za kifedha. Tanzania hivi sasa imezindua kamati maalum ya wanawake ambao watakuwa wanaangalia mikakati mbalimbali ambayo imewekwa kwa ajili ya kuhakikisha mwanamke anaweza anafikiwa na huduma za kifedha na wakati huo huo anaweza kuzitumia. Na kwa kutumia mikakati mbalimbali ambayo imeamuliwa kwenye mkutano huo, ambao moja wapo gavana wa Benki Kuu ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya hii kwa upande wa Afrika ameelezea, ni pamoja na zile hatua ambazo Benki Kuu ilizichukua kuhakikisha kwamba inatoa, kunakuwa na special loans
kwa upande wa mabenki iweze kusaidia wananchi, lakini vile vile kuna kwa upande wa ile SMR, kwa upande wa agriculture. Sasa katika hiyo wanawake watakuwa na sehemu yao maalum. Kuna vigezo mbalimbali ambavyo vitaangaliwa ili kuhakikisha kwamba wanawake wanapewa kipaumbele na wanasaidiwa ili kuhakikisha kwamba wanakuwa katika hali nzuri na wanafikiwa na wanatumia huduma hizi za kifedha na zinawanufaisha katika kuinua hali yao ya kimaisha.